Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halo Style. Karibu tuangalie mishono mizuri na classic. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri. Share na wengine waweze kuona. TikTok utatupata kama atia huu. It is Halo 4. Pia Facebook group utatupata katika group la mishono mipya vitambaa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, uweze kuona style pendwa na nzuri kabisa na kupata idea jinsi gani kudesign kitambaa chako. Karibu angalia video hii hadi mwisho, like video hii. Pia subscribe mpenzi mtazamaji kwa video nyingi zaidi, share na wengine waweze kuona. Enjoy.